Ati saizi wanasema ati ile mabaki ya Jubilee. Sasa wanatusumbua na Jubilee nini? Jubilee tayari iliisha, na wao ndio walimaliza. Si hawa watu wote wanajifanya bado wako Jubilee, si wameshahama wameenda ODM? Na sisi wengine si tumehama tumeenda UDA? Si sasa hii Jubilee tu ifungwe ama namna gani? Sasa wanatusumbua ya nini? Ati sijui wanataka kutufukuza. Mnatufukuza kutoka wapi na nyinyi tayari mlienda ODM? Bure kabisa hiyo watu. Sijui kama tumeelewana wetevie. Nego. Tuehamwe. Tuko pamoja. Sasa hata nyinyi mkiona hii kazi mimi nimefanya na Uhuru, ule mtu ya kitendawili atajua mahali ya kuja kuanzia. Mtu ya tibi mzijui tiala la ria. Sasa ria iko nini kwa hii dunia? Sisi hatu anyway, lakini tuwasamee, si namna hiyo? Haya, wapi George Koimburi? Wapi mbunge wa hapa? Wapi George? Haya, we George, panda hapa. Si mnajua huyu mungwana? Haya, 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 haya. Asanteni sana UDA, UDA, UDA. Tunasema sisi zote ni mahasra, tunataka serikali ya hasra. Munapenda William Ruto? Munapenda William Ruto? Hebu nione kwa mkono wale wanasema William Ruto. Kabisa kabisa. Siku hii ya leo ni siku ya kimataifa hapa kwetu Juja sub county, sababu tuko na mgeni ambaye nyinyi wenyewe mulinituma niweze kumuleta hapa Wetaithie. Mumefurahia kuona William Ruto? Nyobaito ne mwake na nekuona Ruto odhio huo odhio hamodo gero amurehera Ruto. Ni alimodo kiro amurehera Ruto. Nataka kusema hivi. Oda, nataka kusema hivi. Siku ya leo our deputy president, siku ya leo tunahitaji kukupea mashida zenye tuko nazo hapa kwetu Juja. Na kama sisi ni viongozi, tutahakikisha ya kwamba tumekupeleka State House uwe president wa jamhuri ya jamhuri yetu ya Kenya. Ni wangapi wanasema Uhuru aende, Ruto aende State House? Wangapi wanasema Ruto aende State House? Ruto aende State House. Asanteni sana. Tunaenda pale kwa uwanja tuweze kuongea na wananchi wa Juja. Mbarikiwe sana William Samoei Arap Ruto, karibu Juja, karibu mara ingine. Aya, tuko na viongozi wengi hapa. Hapa niko na mheshimiwa Ndindi Nyoro. Hapa niko